madarasa vile ilijengwa tulilalamika mapema, kwa sababu tulikuja kuangalia kwa floor ilikuwa imebomoka kitambo. Wakati tulilalamika wakakuja kutengeneza upya. Vile walitengeneza upya ndio sasa tukapeleka ripoti hiyo, watu wakaenda kurudi. Mpaka sasa vile mnaona hivi hatuna imani na hii jengo vile ilijengwa, kwa sababu inaanza kubomoka mapema na hiyo mwaka mbili kuandiwa over community. Sasa hii mambo vile tunaona hivi, tungeomba serikali ufanyie hii nyumba uchunguzi, kwa sababu hii nyumba imejengwa kisiasa. Kwa sababu sisi tulilalamika, tulipeleka ripoti, tuliandika mabarua mpaka kwa ACC ufanye uchunguzi kuhusu hii mambo ya hii nyumba. Wakakuja sasa kujenga floor mahali ilikuwa imebomoka. Mpaka saa hii tuko na wasiwasi sana, kwa sababu watoto wangekuwa hapa, hii nyumba imehadharisha watoto. Wakati sasa shule itafunguliwa, tungeomba watoto wasisomee hii darasa, kwa sababu mvua yenye iko inakuja italeta shida. Hii jengo ilikuwa imejengwa, mambo ya rationing haikuweka vizuri, kwa sababu hata ukiona mapema unaona hii yote imecollapse. Hata before tulikuwa tumesema ya kwamba wakati walikuwa wanakoroka mambo ya rationing, hiyo yote mambo ya floor ilikuwa imetoka, na baada hapo wakaenda sasa kurekebisha baada sisi kulalamika. Sasa hii ni mara ya ngapi? Hii ni mara ya 3 tukikuja kulalamika mahali hapa. Hata ungepata sasa wanafunzi ndani huku, unaona sasa wangefanya mambo ya madhara mingi sana. So tunaomba hii mambo tu isimamishwe, kwa sababu wanafunzi, kwa sababu wiki moja ambayo iko inaenda kufunguliwa shule, tunaomba ya kwamba wanafunzi wasikuje kusoma mambo ya shule kama hii. Tunaomba serikali wale wahusika wenye wanatathmini maneno ya ujenzi wakuja wakakue ili jengo vizuri, kama inafaa wanafunzi wasomee wathibitishe. Na pia tungeomba ofisi ya mbunge, kwa vile ndio huwa anafanya kazi ya ukaguzi, kufanya oversight. Tunaomba akuje afanye akakue na atembee na maafisa wale wanahusika. Nataka tuhakikishie kwamba hii shule itasaidia wanafunzi, ama tumejengea ili kuadharisha maisha ya wanafunzi. Kwa vile tukizungumza sasa hivi, ingekuwa ati shule ingekuwa imefunguliwa, sasa hatungekuwa tunaongea vingine. Lakini imekuwa tu bahati mzuri, shule imefungwa na hii madhara imefanyika.